Bagaimana hari itu setena, nyumba susu kerjete, nyumba nafas mekwa nyumba nidiki, nyumba nifai, nyumba stakitena hapa, mekwa nyumba takabala flani, umefanya siri. Siri, nikini wakababa una hakika nacho kitakuwa, mwilo na kimeharibika wakata mwisho. Kimeharibika wakata mwisho. Siri, jambo lako la faulu, mwilo na limepungua, kazi zako umepungua za kufanya siri, ukapata senti na senti uzijui. Senti uzioni. Senti uzitambuze na wapi. Mimi nilipata senti lakini siku wapi. Siri kitu kimetengea ukona kimeharibika. Leo baada ya kufunywa gari yako siri, kwa kila ukitengeza uharibika. Kila ukitengeza uharibika. Ikafanya tuktuk yako ikawa kila siku itoke kwa fundi. Ana tuktuk yako imebadilisha spare zote beti ya mpya. Leo imekuwa hi-fi tena, umerudisha tena. Gari imekuwa kila siku asubuhi mpaka ile gereji. Utafikiri ni mgonjwa ni mkana kaya na kare sindano gereji. Kila siku kaya makaka mezoea tena. Nakiona haa tani. Au kwa kini gani tengeza kitu jojo. Sikuzo kwa kini zengia boxi tuwe. Gia boxi gani yo. Sipia zote mebandisha. Pako menua pia bado. Iko matatizo ya lele. Au kwa kini gari yako mehikisha umetengeza mzuri. Menda na mbaso kifatiani mire miharibika. Tuminoki. Gari ya tuka gereji. Mefanya sabe. Mefanya ripea. Kumbe jamaa. Washepi jambo mwile gari. Siri atapona kitu chako kakukioni. Pesa umeziweka usizengia. Kusha kusengia. Na weo umeziweka. Wewe mara fulani. Unamia filmi umezitia nani akabati. Lakini wapi. Na ziko pale pale lakini zimefanya siri uzioni. Na pagine maisha ukazenga msizipati. Na pesa ziko. Yale mabdo wako kahuzioni zile pesa. Siri atapanyua ukazikiwa kitu. Basi kisha kuzikiwa, kuna wengine kuna chungu kafinikwa. Basi kufinikwa chungu na wamefinikwa leo mwenyewe. Kule kufinikwa chungu, umefinikwa. Siri nyingine ufanya zikaanza kuzikwa. Ukazikwa kitu tu. Upatikana watu, mambo ya mipira haya, mambo ya makura, watu wakafanya masiri makubwa makubwa. Hapa hapa wakafanya, kafukuliwa paka mzima kazikwa. Ukafukuliwa kondoo akazikwa. Kungine kakula mtoto mchanga mzima kazikwa kwa sababu ya kura. Mtoto mchanga mzima, mzee wake, mzee ni maskini, bana watoto wengi, bana tupe mtoto wako utakupa pesa fulani. Na kutupa watoto kwenye maji ya taka kuna watoto kwenye mahali, basi akakula mtoto mchanga mzima, akafukuliwa shimo, akatiwa kazikwa kwa sababu fulani apate katika kura. Kukula paka kazikwa kwa sababu kina fulani katika boli. Wafanya nini? Wafunge. Kukafanya siri, ule mtezaji udari ule akavunjika mguu tu pale. Hapa kumefanya siri, ule refari ule mtezaji mpira, mwiza akashikwa na wazimu tu. Pale pale uwanjani, akakuja filimbi mbasi sipa filimbi, haya. Ukuja faul mbasi sipa faul, hatupijia tu filimbi tena. Tena kile timu kwa kwamba iliofanywa siri, ule mwenye ustaajabu. Hapa hapa hasa hivi mambo ni mara kwa hapa hapa malindi yetu. Mtu akachukuliwa wazimu kisha referee akatoka mbali akasomewa akatoa bado wazimu umemjama. Ule kutezesha tu akafanya yeye atazesha makosa makosa. Bila kuja ukaweza kufanya siri ile gari na hujui tena kupeleka. Ukahujui tena kuchegea, hujui tena breki, ukafanya ile kwa ukababaishwa. Bila kufanya siri kampuni tena barabara. Weza kufanya siri kitu chako kipia kwa mancha zamani. Gari umenunua mpya, muda umetukia. Mara gari ni ya zamani. Ah, umenunua juzi kwa wewe. Umekuwa huitaki tena. Mina ya nifetera wana. Hini gari shakusha. Gari mpya. Lakini umefanya siri. Umefanya siri ukahuna mguu tena. Wewe kwa hiyo mguu zako. Muda umekuwa mnyonge. Umekuwa huna mguu tena. Wajisikia kurengea. Basikia kisuzi kila saa. Kisuzi cha toka hapa. Basikia kisuzi. Basikia huna mguu. Basikia ukenda kidogo wa hema. Watu wa pumzi. Mimi wewe kwa nguvu zako usiku wa hema. Sasa huwezi tena kutembea. Ukenda kidogo kwa kiti barazani. Una ugonjwa. Basi ufanya siri kitu kizuri. Ukakiona ni kibaya. Kitu kizuri. Mwanamke. Kina wako mzuri kwa mwanambaya. Kutisha sana. Kuna mgini wana kezao wana ndevu wana. Mtu mwana mpi wake wana ndevu. Mwana mpi wake utisha. Kila mtakala nae amuogopa mpi wake. Amuona mwana mume si mwana mke. Akilala nae
atazungumza vizuri wakaenda kitandani pale kutaka kulala kizungu kuna jitu leusi limelala naye simke wake kwa baba yake ukishika unuka ukenda ndio kuja makelele utoka na majasho mke wake asimumo akimwangalia mgeni ule ule kitu kizuri ukaona kibaya ufanywa siri kitu kakitukia lakini wewe upenda mamako upenda babako upenda mzako ukafanya siri kama upendi babako wala mamako wewe upenda watoto wako watoto wako kupenda ukafanya siri kama upendi tena watoto wako mke wako upenda kweli kweli ukafanya siri ukamtukia tu mke wako ukampiga vita bila sababu na ukauliza sababu basi ndo na sababu hata haina maana sababu ndogo umepasa mpenzi tena mke wako huna haja naye mwisho shamwata mwisho shambeleka kwao kwa sababu ya nini ya sihri ukafanya sihri ukawa ni mgonjwa tu wewe ndio ukawa ni mgonjwa tu watu wanao maradhi yale lakini wana dawa kipadao tulia wakipiga sindano tulia wakienda hospitali lakini wewe hata ukienda hospitali hata ukienda dawa ukienda wapi ukifanya dawa za kienyeji ukifanya dawa za kigeni watu dawa za kienyeji za kigeni ukienda hospitali ukienda ma specialist ukienda wapi ukienda Suramanda ukienda Lashanda ukienda Moshi ukienda Arusha ukienda Jamal madaktari wote ukienda Kilifi ukienda wapi wewe kila mahali wasifia una daktari mzuri wewe ukienda hakuna la kuwa bwana haliweza kwa dawa kutumia tatumia dawa mwezi wa pale pale makangine ufanya siri zikaskari zao hazishuki kupanda tu sura unapofanya na kuna wengine wafanya askari zao kiko chini hata akafanya askari pande wengine sababisha ma pressure ye pressure tu sura na fukula dawa sura unapofanya miko pressure iko juu au pressure iko chini yani ile maradhi ya mtoki wengine wafanya siri wakamwona wenda mbio kidogo ndasikia mwanza kugonga tu gonga lakini amelala singizini huenda akashifuka akasikia moyo mwenda mbio kama mtu aminuka moyo mwenda mbio atoka na majasho umeona mtu babaiki amekondoa mato na meni kumbe ni siri baada kufanya siri ukana uoga baada kufanya siri ukamuogopa mke wako kweli kweli wewe akwambialo msikiza akwambialo muogopa na pengine na mama kaja akafanya siri mke wake mke akamuogopa mume mfanya atakalo leo kuna yeye mume mtia magumi na mateke hasa lakini mke yuko pale pale na akiambia basi ndo nyumbani mnatea papa atapiga mpaka atapike damu lakini wapi hasikii haoni yani yeye uko na namna kumbe yule mume amemtengeza na kuna wengine na bila dalika wanaume hutengezwa akawa mwanaume hata hana wivu kwa mke wake akamkia kwa mata wale na mwanaume huyu na mwanaume huyu yeye maana amefanywa ile mume amenidai awe hadi na wivu tena umu hata kwa mke wake kuona na huyo na akiambiwa ile mume hataki wengine hawataki bwana mke wako shamkuta na mwanaume fulani wataona mwenye msingizia tu bwana anaambiwa hataki kuna wengine hapa haya si maneno ya bali hapa malini bwana mke wako kutulia mke wako anataka hata kubali kabisa siku hiyo akaenda kutukuliwa haswa yule mwanamke lakini yule mwanamke ndio amefunga maana kuna wanawake wengine kufunga mume kama mtoki leo kaniambia kanigume yeye ndio kuzunguka ndio ndama dukani kwenda sokoni yeye ana free kutoka masaa 24 ndio ana free kutoka dakika 24 leo kitoka ni hatia lakini yeye kitoka si hatia yeye leo kutoka kwa nini kutoka lakini yeye usimulize ndio wapi anatoka wapi una ruhusa kula wenda wapi na umuulize kweli amuogopa wazima kutoka wapi wenda wapi kuna siri wengine ufanye wasioe kila kitakuwa una mambo hayao kila kitakuwa haoi wengine ufanya siri wasiolewe uko na wanawake wako majumbani kwa miketi tu mwida kiletwa posa au kisaidiwa mwida kiletwa maneno utiwa fitna mwisho mpango paka tarehe ya harusi ikaisiwe amefungwa tu hao kwa mtu anajakabio wana mke wako hakutulia mke wako ufanya mambo kadhaa lakini wapi wana hakukubali kabisa mpaka siku hiyo akaja akakukuliwa masomo mwanamume akaenda kapelekwa haya mwangalie mke wako kuna fulani huyu asile kumuona hatoe kwa wajua kwa hapa gani kumuona basi shama kesho teleza ni hatua gani hoyo mwanamume hapa alipomba kwa mke wako hakubali kama ana mwanamume siku hiyo akakukuliwa live ananenda akaenda akamdirikiza live mke wake na mwanamume basi atakuwa hatua gani wewe tukule hatua wewe shamwangalia naye
Maka moja saadi alipusikia habari hiyo, alipusikia kuna mwanamume kwa ndugu yake alikuwa panga alikuwa na mtaka kifo chake salama na zamani. Sio huyu Saadi Malindi naye akimwona mke wake amfanya hivi alifanya nini? Inshallah takoma Allah wa rasuluhu ala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-'aziz. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idza waqab, wa min sharri nafathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idza hasad. ويقول أيضا أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله ميزمو أفهمي هذا الصوت فلق نتومي أجلين لمن وهايا أجلين لبيومي كمن أدام المجيو أجلين لأن يفعني أجاوي ونواك يبفوزي لكما فضل يفعني سيح نأجلين لنشاري حاسدين إذا حسن شاري لحسيدي أنا بحسود asili ya kukusudu ajilinde na shari lake. Na Mwenyezi Mungu akamwambia, ee jamaa, amyahsuduna nnasa, je, mawahusudu watu ala ma atahumullahu min fadlihi, kwa kila mtu apate Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Mungu kuna watu amewatagua amewapa fadhila, je, mawahusudu ile hasad? Huja kwa sababu ya fadhila na huja kwa sababu ya neema Mungu aliyokupa. Ikiwa una neema ya akili, una neema ya mali, una neema kufanikiwa, una neema ya cheo, una neema ya elimu, una neema ya utukufu, una neema yote uliyopata wewe ndio sababu ya hasad. Hasad husababishwa na neema. Tukiwa tunasema staimu ala khabari hawaikum bil iman fa inna kulla bi ni'matin mahsud. Lakini msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa haja zenu zikidhie kwa kufita yanayonifanya. Sababu kila mwenye neema huhusudiwa. Na hasad ni kitu gani? Alhasad tamani zawali neemati. Hasad ni kutamani kuondoka ile neema. Ani mahsudi, kuondoka ile mahsudi. Wa in lam yantaqi minhi. Hata kama ile kitu kufiki wewe. Ndama na neema ile imuondokee na wewe usipate na yasipate kukosaje kile. Mfano wake ni kama chakula kimewekwa pale, kwa mwana mwenzangu wala wani ukatupa mtanga wote. Manake wewe huli na mimi sili. Shaka za kupenda baya, kula sasa. Ndio maana hasa ni manake. Ebu wewe usipate na yeye asipate. Nikae chakula kile kitumbua kwa kitia mtanga kukosa yote wawili. Kisha yeye atakuhudika, yeye atakasirika, atakuelele, atakukana, atakuhudika. Ndio hasa. Na hasa ni kitu gani? Hasa ni mtu mmoja ambaye kwamba ni mbaya sana. Sababu ya tabu bila ile dhambi, kuudhika bila dhambi. Na hasad ni nini? Hasad ni tahakkur qalbi, ni ule moyo wa mtu kuwachomeka. Mbona huyu amefanikiwa? Mbona huyu amepata hivi? Mbona huyu amepata cheo hiki? Mbona huyu amepewa kazi hivi? Mbona huyu apata pesa namna hivi? Mbona huyu atekekewa namna hivi? Mbona huyu ana bahati namna hivi? Watu wampenda yote ile sababu ya mtu akawa na hasad. Na ilhali zile ni neema kutokana na Mwenyezi Mungu, na ile hasadi humuua ule mwenye kuhusudu. Alhasadu yaktulu alladhi hasada, hasadi humuua ule mwenye kuhusudu. Ule mwenye kuhusudu huumia zaidi na huchomeka zaidi kuliko ule mwenye kuhusudiwa, japo mwenye kuhusudiwa huathirika akaumia, lakini ule mwenye kuhusudu huumia zaidi na yeye wapata tabu zaidi kwa sababu ya ile hasadi. Kuna mahali suada ya mghilli wa min hasadin فالغل في القلب مثل الغل في العنق. Wepushe ile moyo wako kutokana na chuki na hasad. Ile chuki katika moyo ni mfano wa kamba katika shingo. Kile ukimhusudu kama jisonga mwenyewe, unajinyonga wewe mwenyewe. Wewe waona ni sawa, lakini wewe waumia. Na huo ndio ugonjwa unasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dabba alaykum daru umami man kana qablahu al-maradhu wal-hasad. Umewatambanyii magonjwa yaliyowatangulia watu wa nyuma. Na nyinyi umati Muhammad mmepata kwa mambo. Ugonjwa wenyewe wa nini? Al-maradhu wa hasad. Ni kutukiana, chuki na uhasibu. Ndio ugonjwa uliotupata sisi, uliotangulia kwa watu wa nyuma. Na ule hasidi
imetukuliwa katika hadithi ikisema qatala Allahu al-hasada ma a'dalahu badala bisahibihi maqatala, Mungu aulani muhasidi. Ma a'dala, uhasidi ni mbaya na uhasidi ni mzuri. Uhasidi ni mbaya kwa sababu Yusufu ni ndiye mameza, na uhasidi ni mzuri, umuumiza yule hasidi, ile silaha umuumiza yeye mwenyewe kuliko yule anayemhusu. Kwa hiyo uhasidi ni mwadilifu sana yule hasidi, baada ya kisahibi makatala, umuure hasidi kabla mwenye kuhusudiwa, umia yule hasidi kabla mwenye kuhusudiwa. Sasa kila ukitegemea yeye umia, kila ukifanikiwa yeye umia. Sasa na mwelekeo atapata mzidi mlango wa mlango wa riziki wa agazi ya rusuku na hasi ya rusuku, Mungu huruzuku na huruzuku, lakini Mungu akupongezea riziki ya uzidi mbadala. Sasa baada ya kwenda ngana kazi ya kufanya yeye kende kufuata wewe, ndio alfaqir alqulay asaba alqadim na hi Allah taala asema yasim min alhasidi khamsu uqubat kabla ayasila hasaduhu ila al-mahsudi, kuna mateso matano kumfikia ule hasidi kabla mwenye kuhusudiwa. Kuna mambo matano kumpata ule hasidi kabla ule mwenye kuhusudiwa hajapatikana na mambo kama hayo. Akasema ula ghamun la yanqati'u, hasidi wana ghamu, wana dhiki za zote, hasidi hana raha. Utamwona za zote akasikia mmoja ufiliwa wewe hapa, umeibiwa wewe hapa, uko na ndaa wewe hapa, unfukana wewe haa, una nini? Una kidole na moyo wako tu. Ni kidole na moyo. Hata kikina dawa ya kupamba, kwa kidole labda mtasema ni alsa matembe zake atakula, itulie. Haa. Hana chochote, ni ghamu, saa zote mnasidi anadhiki, hafunguki. Saa zote audhika. Kwa hivyo hasidi, anaogonwa kwa kumfuata, na ni ghamu na yanqati'u. Ni ghamu na dhiki na kupamba, so katika. Kisha na musiba tunatania musiba kuna yoja na walea. Ana msiba, msiba yeye hana tawabu. Kila siku kama rufiliwa. Watu rufiliwa mara moja moja baada ya miaka na siku hiyo sote kama rufiliwa. Sote ni mambo leo yanaendelea, leo kufanikiwa, hataki. Na kumsimulia Mungu hawezi. Sasa mbaki yeye uko na msiba tu kama rufiliwa. Jambo la tatu atalita madhamba kuna yoja na walea. Kutukanika. Na kasidi ushindwa kujizuilia, mwisho atatamka, mwisho atasema, mwisho ataambia watu, watu sema wewe ni hasidi sasa. Ah, wewe hapo kufika ni mvumilivu. Ah, wewe mtu mbaya sana, wewe bwana hasidi sana. Unapendelea watu tena. Unasidi unyunikana na mara kadhiki. Mwisho ushindwa kustahimili ubidi unatoka kama moto uko chini ya jivu. Baada ya hiyo tumuka. Angalia kusema kuna bidii kuna nne kupata hasira za Mwenyezi Mungu, mpendi hasidi, mkasirikia. Al-khamisa yughlaqu anhu babu tawfiq, hasidi hafaulu. Ndio warabu kwamba alhasudu la yasudu, alhasudu la yasudu, hasidi hafaulu. Hafaulu hata kafanya nini, hafaulu, hapati ukubwa wote, hapati daraja yoyote, hapati mafanikio yoyote. Inobaki kataka ule mkubwa jitangaze, tazenge suti ambaye tazenge na tai na kidei ajifanye kwa mtu mkubwa. Na ingawa ni Mungu kumpa hamdu au zake magoti ya bai na majoho na zilemba na bakora na msibi kubwa kubwa ndio bai hana tawfiki. Na ingawa ni Mungu kumpa hamdu, kwa sababu gani Mungu hamdu? Kwa sababu nia yako, nia yako ni mbaya na Mungu na wewe hamdu. Na hii nia yako ni nzuri kwa Muislamu wenzako na kwa wenzako yote, hata kwa Muislamu na Mungu na yeye huwa akikuangalia na Mungu na yeye huwa. Sasa ukitaka kumjua hasidi tutamjua vipi? Tutaka kumjua huyu hasidi sisi tutamjua vipi? Hasidi ni yule ambaye tunamwambia natamani kuenda hapa. Utakujua mtu ni hasidi yako ni yule anatamani kuenda hapa. Mbele yako ni mtafunga. Ahala mwenye habibi. Mbona bakia nini? Kana mambo mengi ndio amekufa. Basi ndio sisi tunasema ah bwana kubwa wewe. Ah ndio tunabaki ndio. Ndio wazee wetu hapa shenda bwana ndio. Kwa mtaani chini bila jiji pale tadhiki. Akimuona yeye kujivunja vunja. Ah. Ni bwana ndio mwanamkie. Tumeni mbona mtu afusu bwana? Kwa mkie. Bas mjue huyo, mwangalie vizuri mpige tarumini. Hayo mbele yako, mpige kikono.
Kaulizo kwenye nini? Wayashutu bin musiba. Kaulipakana msiba, kipigia mfilimbi mtanzima. Sikelewa makana, babu. Ye mchenda na mfilema. Mesikia memamiwa, eh? Hapa sibabu. Bado ufagiliwa, ya fagiliwa. Mesikia mpingu, hapa sibabu. Mataka mpingu, msawa sawa, yule tuwe mchambo. Kipakana msiba, ye bada kusikitia, ya uzini mfrahiwa ya msiba. Masi mpiyo ya msiba. Wayaktabu. Ina rada. Kisha kwa roka ya kakando. Haa, wansi mtu zima, tusimu. Hana mana hata kidogo. Kuna watu na bigiti, wale bigiti mana. Kuna nasi na kuna nasi nasi. Kuna watu na mayorele yonu, kwa sababu kia. Nazaanza kukukare, ya kupake tombe, basi kiyo mtu kamole ni hasidi. Wajitahu, minhasanati mamiyama. Hasidi, akikoro kipata nyama, kuna vibaya. Tena nisema, wata kupata kiukubo, ukapata kidogo, tukasikia tu utakuwa ni kwa kazi. Wasandana, kwa jabali ya shatashati ya nani. Akisikia tu kwana kuna kadhatu ulikuwa kwa sikia, yule bwana na watoto wake atakutumia pesa, sana atakutumia pesa, ushamuuliza. Yule bwana asegea shamba, atakakununua. Basi, wajewe ushamuua wewe. Ule wewe mwanaopata, basi kwa nafsi na hiyo, wakasirika kwenye neema unayopata wewe. Wafurahika kwa ule mzigo unaokupata wewe. Hukusengenya. Ukisikia kusengenya sengenya, kuna kadhaa wanasengenya sengenya na wewe mtu. Na akikuona hakuna mtu kama malaika, kushushwa kutoka mbinguni kwa ukamba. Basi mpio mtu huyo ni hasidi, tena ni hasidi yako, ukimwona utakwambia ushabi hasidi, ila hasadi. Ujilinde naye wala Mungu atanitosha kwa uhasidi wako. Jua huyo ni hasidi. Na sababu za hasadi nini? Al-adawa wa al-baghdha. Hasad sababu zake ni uadui na bughdha na hiqd na chuki. Kile na chuki na wewe ndio pale mtu wako wenda zina chuki akakuhusu. Sababu ya pili atarafu wa ta'azzuz wa takacheo na ukubwa atakutawali. Atakutawali watu wawe juu yeye sasa. Sasa akikosa utawali kwa mwusudu ule anakataa kwa utawali. Jambo la tatu hukumu ni asa wa talabu jai. Ni kutaka uongozi na kutaka cheo. Hasidi, sababu ya hasad ni mtu kutaka uongozi na cheo, akawa hapati. Sababu ya nne, dhuhuru lfadhli wa neema ila almasum. Ukuona wewe Mungu amekufadhili, Mungu akuneemesha, Mungu akujazia mambo yako, sasa hilo la kuuliza pia. Uhamitaki. Sababu ya tano, hukumu dunia, kwenda dunia, wala dunia yako ni nzuri, dunia yake ni mbaya. Ya sita akibu, mtu kibu, kwa nini? Huyo hindu yangu. Ya sabaha ya mungja wala mungu wa nukhalaka. Ni kwa jirani. Kukua kuna yesa zote, matangamana na ye, yale romango, ya pelekeo ya mtu, haka kuhusu. Inshallah, tutaendelea na masala yetu ya hasad. Na tutaeleza kwa mwana mmoja, alikuwa kikusudiwa kumizaki. Hakaulizwa, kila ni baadhi, mtaba, ni fulani, ya ughabuka wa ya sunuka. Bona fulani hakupendi wewe. Bona fulani hakupukia wewe. Ume mfanya nini? Kwa tele wabu, hakimu kesho. Bona fulani hakupukia. Na bona fulani hakusudu. Ume mfanya nini? Au mkwa nini akawa hivyo? Kwa mwana atajibu majawabu kama haya. Kisha tukiangalia, kutona na sisi tukate majawabu haya wa hana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.